Hello, leo kwa channel yetu ya Cheli TV kwenye Boost Show tumetembelea mwanabiashara wetu hapa hivi. Mwanabiashara kutoka upande wa Chwele. Tungependa kujua venye biashara yake wanga na Iran ndipo afike mali hapa. Mwanabiashara yetu. Okay. Asante sana wageni wangu kupata fursa kunitembelea mahali hapa pangu pa kazi. Kwa majina ninaitwa mheshimiwa Agresifuna wa Kuloba. Jina ya biashara ni Asiwa Enterprises. Mimi mwenyewe ni mkaaji wa hapa Chwele. Ninafanya biashara hapa Chwele aina ya duka. Nauza wholesale. Nafanya biashara ya duka. Mimi mwenyewe nashughulika na duka. Nauza jumla na rejareja. Yani wholesale and retail. Kila kitu. Nauza kila kitu. Sasa hii biashara yako tuseme ulianza mwaka gani? Mimi binafsi nimekaa kwa field kwa muda mzuri sana. Zaidi ya miaka 12. Miaka 12. Yes. Na nini ilikusukuma ukakuja ukaanza hii biashara? Wakati nilikuwa shuleni. Nakumbuka tulikuwa na school kiosk, ama school canteen. Na bahati mzuri nika patikana kuwa msimamizi wa ile school canteen. School canteen. So ulikuwa unaona profits na nini na losses na nini? Yeah, nikaona wanafunzi wananua mikate, wananua nini soda. Na ikanipa motisha. Inaleta profits vizuri. Profit ilikuwa mzuri. Tulikuwa tunauza zaidi ya mikate credit kama 30. Jioni mkifanya hesabu utaona mko na 1000 kama 4-5 faida. Faida. So hiyo ikanipa motisha. Sasa tuseme hii kazi umeifanya kwa miaka ngapi? Hii kazi vile nimesema nimefanya kwa zaidi ya miaka 12 sasa hivi. Zaidi ya miaka 12. Ulitoka tu shule hivi kama umeshaanza? Kule shuleni nilipepa hiyo knowledge nikaipeleka nyumbani kwa reserve. Baadaye nikaendelea na masomo yangu. So wakati nilimaliza masomo yangu, nikaona badala ya kukaa ni hustle nini nyumbani nini, na already nilikuwa na hiyo experience. Nika pick up tu nikaanza. Nikanifurahisha sana, ikakuwa mzuri. Ndio. Na sasa ni nini ilifanya ukapata nini ya kuunda duka? Unajua uwezianza tu. Okay. Uwezianza tu. Wakati nilimaliza kitato cha 4, niliingia nyumbani na nika practice farming. Farming, eh. Nikapanda mboga, njuku. Baadaye nikanunua kondoo moja hivi na vitu ikakuwa mzuri. Ukaziuza zote? Baadaye nikauza nikapata hiyo miaka ya nyuma hiyo shilingi 1025 ilikuwa mingi. Hiyo ndio ilikuwa my starting capital. Ilikuwa sawa kabisa. Sasa experience yako kwa hii kazi unaona inakupeleka aje? Sasa hivi leo naongea hivi. Nimetoka haijakuwa instant, imekuwa process. Uanzie shilingi 1025 nikafika mahali hata biashara ikafika shilingi zaidi ya milioni 5. So kazi ya duka, nimetembea pole pole. Na hii kazi natakana luka mzuri. Una luka ya kufudia wateja, hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, natakana uwe mtu unasoma haraka nini tabia ya wateja wako. Tabia ya wateja. Wanataka nini? So that nasikia kwa biashara wanasema kuna fast moving items. So una deal na fast moving items. Sio dead stock, ulete kitu malize pengine mwezi. Hapana. I only deal with fast moving items. Nikileta vitu kwa wiki moja, takuwa nimeuza karibu yote na kimbia nileta vitu vingine. Unafaa ku update it. Yeah. Exactly. Sasa tuseme hii kazi yako inanga nini problems zozote zenye una encounter ama inakuwa tu vizuri tu? Kama kawaida. Hata maisha hii haiwezi kuwa perfect. Kila kitu kina changamoto. Biashara hii iko na changamoto mingi sana. Especially saa hii unaona vitu ina bei, upande wa bei. Leo inapanda, inashuka. Unanunua kwa bei, kesho yake imepanda. Kesho yake utaona kitu tena inatoka, kwa mfano itoke kama sukari itoke shilingi 1600 yangue kuja shilingi 1400 na wewe bado uko na stock. Hiyo ni changamoto kubwa sana katika biashara. Utakuwa compelled uuze pengine hiyo market price ya hiyo wakati. Ya changamoto nyingine, madeni. Hii madeni kila mahali, kila biashara utasikia mambo ya madeni.
Ukizoeana na customer, kwa mfano wewe umekuja kwangu ndugu yangu leo, ununue shilingi 3000 shopping. Mwezi kisha tena ukuje 3000, 4000. Tunazoeana. Baada ya miezi 3 utakuja uniambie ndugu, sasa hapa tu ndio mimi wana kulia bwana. Sipelekangi pesa zangu mahali pengine. Si unitengenezee cabbage mahali, tuanze pia urafiki. Nikipata mshahara na kuongezea kitu juu yake. Na nipo napotea. Na unapotea na 1000 yangu. Sasa sasa hii utatoka kwa 3000 kuja 5000 na unapotea na pesa yangu. Hiyo pia imekuwa changamoto katika changamoto kubwa. Na sasa kitu kama competition ijakuwa pia changamoto. Kwanza competition naye imekuwa changamoto. Hiyo ndio sababu nimeongelea juu ya kitu tunaita bei. Utaona wewe pengine umeshukisha leo mzigo shilingi, kwa mfano ninapenda kutumia sukari kama mfano, kwa sababu hiyo ni product inakimbia haraka sana, naenda haraka sana. Inauza sana. Wewe utashukisha leo kuni yako 50 kwa shilingi 1500. Mwenzako naye amemaliza hiyo siku. Unashutukia tu kesho bei imeshuka. So na watu wamekuwa siku hizi wameimarika sana, wako na akili mingi. Before asetu la kuja kwako anunue kitu, atafanya price comparison. Atakuja ijashuka na kumbe yako na idea. So anajua imeshuka. Akitoka kwako umwambie shilingi 1000 na pengine umeongeza 200 kwa gunia, utaona anasema narudi. Akienda kwingine huyo jamaa atamwambia 4700 kwa sababu amenua 4500. So unaona hiyo ni changamoto yako, itaanza itaenda polepole. Ama utakuwa force. So competition hiyo ni hiyo iko. Lakini mimi wanasema ukiwa mahali penye iko mnakombiti, inakuwa mzuri sana, hata wewe mwenyewe unaerefuka. Unatafuta tena utakuwa na lugha mzuri. Tena unapata ideas mingi. Kabisa. Yeah, so, opportunities mpya. Personally I operate in areas where there is stiff competition. Yeah. Where there is healthy competition. Sio compete mambo ya vita. Mna compete tu kwa lugha, mna compete kwa bei. Hiyo ni mzuri sana. Ni kwa sawa kabisa. Yeah. Sasa kwa saa hii unaona umefika kiwango gani, ama umefika kiwango ulikuwa unataka? Saa hii mimi naona nimeenda mbali. Nikikombea na miaka ya nyuma, miaka pengine 5 hapo nyuma, saa hii kuna hatua nimefanya. Kwa mfano hata nimefika kiwango ya kuwa consultant. Watu wanakuja kwangu status. Wanakuja kwangu wananiambia, mheshimiwa, hapa bwana wewe umekaa kwa biashara bwana, watu wanaingia wanatoka, wanaona kavla, wameacha hii kazi. Lakini umestick. Wewe nini? So katika hiyo harakati mimi najiona kuwa kama nimekuwa consultant. Yeah. Sasa kutoka sasa hii tukikupea miaka 5, unaona ukikua wapi? Niko na mipango mikubwa mno. Nilianzia kwa kakiosi kifile nilikasema, nikakuja kwa kakantini, nimesonga, nikakuja kwa duka ya kawaida, nikakuja aina operate wholesale kubwa hapa Chwele. Na Mungu akinijalia uhai, miaka 5 vile umesema, nitakuwa na supermarket hapa kubwa sana. One of the biggest supermarkets in Chwele, under me. Kabisa. Yeah.